Gosori chech school chech akonele cha nyara kwa chiko gendera kwa ndeki wase virengo vichi county ni kwa vye nyara kwa gosi cha nyara kwa chiko ika omwali oli tukuli ya lero ase chitimu au cha nyara kwa chiko gosori ya sewiti au au. We've had great matches, we played our best, we have won, we are going to represent Masaba South sub county which has always been the home of champions. We are going to the regionals and we are going to bring this home now that the regionals are going to be played in our backyard. We are stronger, we've had a captivating match and we are winning this. We are taking it home. I dedicate this win to my great team that you can see right behind me, my principal who has been very supportive. And I'm very happy that our teams that we brought here, they have really done very well. And more especially Morimani PHE Second School Girls Soccer. And we want to wish them all the best because we are moving up to the nationals. I want to congratulate all the people who are supportive. And we want to ask you to continue supporting. Morimani, I'm the captain. This time round we must to win this game up to national. Asante sana bwana kwa etaya na furahia sana timu yetu ilikuwa wasichana chipukizi wamejitolea na tuna hakika ya kwamba tutashinda trophy ya nationals. Tuaje tukaribishe Etaya TV. Jambo. Come from Sameta High School. I'm a player of Sameta from 3C. A winger. Mechi ilikuwa sawa. Always our coach always tell us that. Anza kitambo sana. Last year tuliweza kupigwa kule chinchini na mwalimu wetu mkuu bwana Mirumbe chief principal akasema kuwa haiwezekani, hii ni timu kubwa na timu kubwa lazima iwakilishe nini county ya Kisii. Kwa hivyo maandalizi tukoyafanya, tukaweza kuwa na wachezaji ambao tukaongezea muda kila siku tunaweza kuwa.